Leo nataka kuzungumzia vita vya maono. Semen? Amen. Semen? Amen. Ukimwona jana hapa amenuna mwambie kiti. Kila mmoja amekuja na stress zake. Sasa sasa kuambukiza wewe uliyekuja kwa ajili ya kupokea. Haleluya. Amen. Vita vya maono. Vita vya maono. Sema vita vya maono. Vita vya maono. Amen. Amen. Kila mwanadamu, sema kila mwanadamu. Kila mwanadamu ana maono. Ana maono. Kila mwanadamu unemuona ana maono. Haijalishi amesoma, haijalishi hajasoma. Sema amen. Sema maono ndio amani ya maisha yako. Maono ndio amani ya maisha yako. Ukiwa na hela, hauwezi kujenga nyumba bila amani. Sema. Maono ni ramani ambayo ukitembea unajiona kuna mahali unaenda. Sema. Ukilala unajiona kuna mahali unaenda. Unapokuja kanisani kuna mahali unajiona unaenda. Amina. Sema. Amina. Kwa hiyo ili maono mwanadamu ili afanikiwe lazima ndani yake yawe maono. Amen. Kama wewe ni yatima, ili Mungu akufanikishe lazima uwe na maono. Amen. Mungu awabariki watu wasiokuwa na maono. Mungu hajawahi wainua watu wasiokuwa na maono. Mungu hajawahi tembea na watu wasiokuwa na maono. Amen. Mungu hajawahi. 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 Sema. Amen. Sema. Amen. Ili Mungu apate kukubariki. Ili Mungu apate kupatia mambo makuu, anaangalia ramani yako iko. Sema. Amen. Sema. Amen. Sema. Amen. Utofauti wako kati na watu wengine ni maono. Yaani kinachokutofautisha wewe na watu wengine ni maono. Kinachoweza kikakutofautisha na wale